Hello guys, welcome to Swazi Nation. Please make sure you subscribe. Today I'm going to show you how to install Mosaic tiles. So check this out. Hivi mwanzo. Mpaka uipake hivi kwanza. Yaani hii. Mkae mbele wa haribu na kumbe ndo nataka hivi ndo mkae ndo watengeneze. Yaani kambi wa haribu na ndo watengeneze. Ndo watengeneze. Kweli. Mpaka uoge nayo, jichafue. Ndo sawa. Na hii simiti yake yachukua muda gani wa kukauka? Hii inategemea na surface ile. Okay. Yeah. Kuna zingine zinakauka haraka hapo kwa hapo. Kuna zingine zinachukua nusu saa. Ina depend. Ile kampuni ya hii simiti pia. Hapo zinafuta. Sana balala. Sana balala kile nayo. Sindio? Kwa hiyo inashika kama vile simiti tu hapa. Hii hapa ukitaka kuitoa hii ni uje na tindo. Ukitaka kuitoa ni uje na tindo. Okay. Sasa ni kitu utaishika ibambue hivi. Wapi? Mosaic tiles. Ndio mosaic. Hey. Sasa ukipata fundi akikosea, utaona iko na jozi, kingine mifura, kingine iko hivi. Lakini hii inafaa ijengwe ikue tu. Na kuna mtu kicheni yake ameikaia ama zote? Zote hiyo inaita show nzuri. Si ndio? Mimi pia niliona hivyo. Tu laini. Acha ikae. Acha ikae zitanunuliwa kina nani? Lifestyle watu wanataka hizo sasa ndio skill inaitwa modern bed sitter. Modern, yani vitu modern vya kisasa ndio. Nabaki safi kabisa. Kuna wengine wazungusha line hivi, kuna wengine na mimi nipenda tu ile line ya kwenda juu. Kuna wengine wanapigia. Ile This is magic. Sasa naona ile ukisha press hivi wakati una apply inani sasa ndo inashika. Ishike. Vile inavotoka huko ndo inaziba hizi joint zake sasa. Si naona vile inavyo. Ndio inajijaza kabisa. Inajijaza kabisa hiyo. Nimekuelewa. Sasa tuweze